Mungu akubariki popote pale unapoendelea kunifuatilia. Jina langu naitwa Atanas Klaus na karibu tena katika chaneli yangu. Ni siku nyingine tena iliyojawa na utukufu wa Mungu, na Mungu ametuwezesha mimi na wewe kukutanika tena mahali hapa. Si kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu, bali ni kwa rehema na neema zake aliye juu, mwenye nguvu na uweza. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na karibu tena katika chaneli yangu. Kama ndo kwanza unajiunga pamoja nami, ninakualika kusubscribe chaneli yangu kwa kubonyeza batani ama kitufe kilichoandikwa neno subscribe chini ya video hii, na kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii, na pindi ambapo vipindi mbalimbali vitakuwa vikiwekwa, basi utakuwa wa kwanza, hautapitwa na jambo lolote. Karibu tuendelee na somo letu zuri ambalo tulikwisha kulianza katika sehemu ya kwanza, ambalo linahusu zijue aina tatu za maombi na nyakati za kuomba. Zijue aina tatu za maombi na nyakati zake za kuomba. Naam, katika sehemu ile ya kwanza tuliangalia ile aina ya kwanza, ambapo tukasema aina ya kwanza ya maombi ni yale maombi ambayo unachukua vitu chini kwa maana ya duniani na unavipeleka juu kwa maana ya mbinguni, na tukaona ni kwamba ni maombi ya kusifu na kuabudu, na ni wakati wake mzuri. Tulisema ya kwamba ni wakati wa usiku, kwamba yule mtu ambaye anafanya mkesha wa kusifu na kuabudu wakati wa usiku ni mahali sahihi, ni wakati sahihi, kwa sababu ni wakati ambao Mungu ameukusudia, akitegemea kwamba wanadamu katika wakati huu watakuwa wakifanya jambo hili. Na bila kupoteza wakati, siku ya leo tuangalie aina ya pili ya maombi, ambayo tunasema ni maombi ya kuchukua vitu juu kwa maana ya mbinguni na kuleta chini kwa maana ya duniani. Maombi ya kuchukua vitu juu kwa maana mbinguni na kuleta chini kwa maana ya duniani. Aina hii ya maombi ni yale maombi ambayo unamtaka Mungu afanye jambo fulani au jambo lolote katika maisha yako au katika jamii, katika taifa, ama popote pale ambapo unahitaji Mungu afanye jambo. Kwa maana unategemea kwamba mbingu zifunguke na kuachilia kitu kishuke chini duniani kwa ajili yako, ama kwa ajili ya mtu mwingine, ama kwa ajili ya taifa lako, ama mji na kadhalika. Na maombi haya ni maombi hasa ni maombi ya toba, kuomba rehema na utakaso pamoja. Pia ni maombi ya kuomba ulinzi, kuomba nguvu za Mungu zishuke ndani yako ama zishuke katika mji. Lakini pia unaweza kuomba baraka, unaweza kuomba neema mbalimbali ambazo unahitaji, iwe neema katika biashara, katika kazi, katika huduma na sehemu mbalimbali. Pia inaambatana pia na kuomba Mungu akukumbuke, kuomba furaha, Mungu akujaze amani, upendo, kuomba fadhili za Mungu, kuomba Mungu akutegulie kila mitego yote ya adui zako. Pia kuomba uongozi wa Mungu, kwa maana Mungu akuongoze katika kila jambo ambalo unahitaji uongozi wa Mungu, na kupeleka mahitaji mengine mbele za Mungu ambayo wewe binafsi unahitaji Mungu atende jambo katika maisha yako, ama katika mji, taifa na kadhalika. Maombi haya ni maombi ambayo wakati wake mzuri sana na sahihi ni wakati wa asubuhi.
Maombi ya kuchukua vitu juu kuleta duniani ni maombi ambayo wakati wake ni asubuhi. Ukiangalia katika kile kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 na 23, Biblia inasema katika ule mstari wa 22, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Mstari wa 23 inasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Kwa maana unapoiona asubuhi, tambua kwamba asubuhi imebeba rehema za Mungu. Kwa maana unaweza kufanya toba katika wakati wa asubuhi, na ile toba Mungu akakusamehe maovu ambao unatubu, kwa sababu asubuhi imebeba rehema. Mungu anasema hata kusamehe mchana, hata kusamehe jioni, hata kusamehe usiku, lakini asubuhi rehema zake ni mpya. Kwa utegemea kwamba kama imeshindikana kusamehewa katika masaa mengine, asubuhi ni uhakika ambao Mungu tayari amethibitisha ya kwamba asubuhi lazima rehema utapata, kwa sababu ni mpya kila siku, ni mpya kila siku. Asubuhi Mungu anaachilia rehema kwa watu wake. Kwa anategemea wakati wa asubuhi ambapo Mungu anaachilia rehema, akutane na mtu mmoja ambaye anaomba toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda wa asubuhi ni muda mzuri sana wa kuomba toba, Mungu akusamehe dhambi zako ama makosa yako ama yale ya katika mji, taifa, ama kuombea ndugu zako rehema, marafiki na wote ambao unawapenda. Mungu ayafute maovu yote na akupe mwanzo ulio mpya, na akupe vazi jipya la utakatifu. Kwa hiyo tunaona kabisa asubuhi, kigezo kikubwa ni kwamba asubuhi imebeba rehema mpya. Kila siku ni mpya, kila siku ni mpya. Kwa hiyo omba, peleka mahitaji yako mbele za Mungu katika wakati wa asubuhi. Lakini pia unaweza ukaomba Mungu akutegulie mitego mbalimbali, ukisimama na ile Zaburi ya 57 mstari wa 6 na wa 8. Zaburi ya 57 mstari wa 6 mpaka wa 8, ambapo Biblia inasema, wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama. Wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake. E Mungu, moyo wangu uthabiti, moyo wangu uthabiti. Nitaimba zaburi. Amka utukufu wangu, amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri. Daudi anasema wameweka wavu ili kuninasa miguu yangu. Kwa maana hiyo, ukiangalia katika mistari hii utagundua kwamba huu wavu ama hili shimo limechimbwa wakati wa usiku, ambapo adui tunajua ya kwamba nguvu za giza zinafanya kazi kwa spidi sana wakati wa usiku, ndipo wanafanya vitu vyao. Kwa maanisha usiku wameweka wavu ili wanase miguu, wamechimba shimo ili atumbukie. Lakini yeye anaamka asubuhi kumsifu Mungu, kumshukuru. Kwa nini? Kwa sababu anasema wamechimba shimo lakini wametumbukia ndani yake. Nani ametumbukiza wakati wewe umelala? Inamaanisha kuna adui alichimba shimo, alichimba kaburi wakati wa usiku ili kwamba wewe akuzike uzame. Lakini Mungu alikuepusha. Alivyokuepusha wakati wa usiku, unaamka asubuhi, unamshukuru Mungu, unamsifu,
unamtukuza, unamshukuru. Anasema nitaamka alfajiri. Daudi anaamka kwa furaha kwamba wale adui zake waliokusudia mabaya, yale mabaya yamewapata wao, Mungu amegeuza. Kwa hiyo ni wakati pia unafanya yale maombi ya kugeuza kila silaha ambazo adui aliziandaa, alizipanga ama amezituma. Asubuhi ni wakati mzuri wa kugeuza mabaya yote yarudi yalikotoka. Yarudi yalikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia katika Zaburi 30 mstari ule wa 5, Biblia inasema, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo. Katika razi yote mna uhai, huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Huenda kilio, huenda ghadhabu, anasema ghadhabu zake ni za kitambo. Ni za kitambo kidogo. Katika razi yake mna uhai, huenda kilio huja kukaa usiku, lakini furaha huja asubuhi. Asubuhi huwa ni furaha. Kwa hiyo kilio inaweza kaja usiku, lakini asubuhi ni muda wa furaha. Kwa hiyo asubuhi Mungu ameamuru furaha iwepo. Mtu anapoamka tayari ameshatengenezewa furaha, na ni siku mpya ambayo anakuwa anaiendea. Ya jana yamepita, Mungu ameyafuta. Tunategemea asubuhi. Mtu kama hauna furaha, ni wakati mzuri wa kuomba furaha. Kama kuna familia haina furaha, kuiombea furaha na amani. Wakati mzuri ni wakati wa asubuhi, kwa sababu anasema usiku ni wakati wa kilio, lakini asubuhi huwa ni furaha. Furaha kwa nini? Kwa sababu Mungu ametenda jambo jipya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoangalia katika Zaburi 59 mstari ule wa 16 na 17, Zaburi 58, Zaburi 59 mstari wa 16 na 17, utaona kwamba imeandikwa ya kwamba, nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Nguvu zangu, nitakuimbia kwa furaha, maana Mungu ndiye aliye ngome yangu, Mungu wa fadhili zangu. Kwa hiyo hapo unaona ya kwamba anasema nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako asubuhi. Lakini ukiangalia Zaburi 5 mstari wa 3, anasema Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Zaburi 5 mstari wa 3, Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Hiyo inakupa kujua ya kwamba wakati wa asubuhi ni wakati wa kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu, kwa sababu Daudi anasema asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu, nitaleta maombi yangu mbele zako, nawe Mungu utayasikia. Kwa yamkini umehangaika kuomba wakati mwingi, pengine unaona kama Mungu asikii maombi yako. Peleka hayo mahitaji wakati wa asubuhi. Unapokuwa umeamka ile asubuhi, kumbuka ya kwamba asubuhi mbeba rehema. Kwa maana hiyo unapaswa kuomba toba. Yamkini ulipolala umeota ndoto chafu zikachafua nafsi yako na roho yako.
Umeota ndoto mbaya ambazo zimekuchafua. Yamkini jana ulifanya maovu na ulilala pasipo kuomba toba kwa sababu pengine ya uchovu ama nini. Lakini asubuhi unapoamka, kumbuka kuomba rehema, kuomba toba. Na unapoomba toba, manake unafungua mpenyo wa Mungu kusikia sauti yako, kusikia maombi na dua yako, kwa sababu toba ndio ufunguo wa kumfanya Mungu asikie sauti yako, kile ambacho unamwomba. Asikie pale unapomuita, ageuke na kukuta. Kwa maana hiyo, peleka maombi, lakini kumbuka kuanza na toba kwanza. Peleka mahitaji, lakini kumbuka kama ni mchafu, na maombi yako pia yatakuwa machafu mbele za Mungu. Mungu ni mtakatifu, anahitaji kila kitu kimwendee kwa utakatifu. Unapofanya toba, anamaanisha unauleta uwepo wa Mungu, uso wa Mungu karibu na wewe, ili aweze kukusikia. Asubuhi unapoamka, unahitaji Mungu akulinde katika siku nzima, akulinde katika biashara, akutangulia, kufanikisha katika mipango ya siku nzima. Unapeleka hayo mahitaji mbele za Mungu, ukianza na toba wakati wa asubuhi, kwa sababu rehema ni mpya. Ni uhakika ya kwamba Mungu atakurehemu. Peleka mahitaji. Umehangaika muda mrefu, lakini asubuhi peleka mahitaji mbele za Mungu. Usimwangalie mwanadamu. Asubuhi wewe na Mungu, umtake Mungu afanye jambo katika maisha. Kuna hali ngumu unaipitia, lakini asubuhi una uwezo wa kumwambia Mungu afanye jambo, abadilishe hali na nyakati katika maisha yako. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, Israeli wakapita. Mwambie aingie katika maisha yako. Kila ukuta unaozuia usivuke, kila bahari inayokuzuia usonge mbele, mwambie Mungu aipasue na akupe mwanzo mpya, akufanyie njia pasipokuwa na njia, katika biashara yako, katika kazi, katika kilimo, mifugo, kila mahali. Mwambie Mungu akufanyie jambo jipya. Mwambie Mungu unahitaji umtukuze. Ni wakati wa asubuhi. Peleka mahitaji, ongea na Mungu. Omba Mungu afanye jambo. Wakati huo wa asubuhi sio wakati hasa wa kushughulika na mapepo au nguvu za giza, ila asubuhi ni wakati mzuri hasa wa kuongea na Mungu, kupeleka mahitaji, kupeleka mashtaka mbele za Mungu juu ya adui zako. Mwambie Mungu angalie vinywa vya watesi wako ambao vinainuka kunena mabaya. Mwambie Mungu na nyamaza, wewe unipigania asubuhi ya leo. Kwa maana anamwambia Musa ya kwamba nanyi mtanyamaza kimya, ila mimi nitawapigania. Hivyo asubuhi mwambie Mungu, nipiganie, unilinde, uniongoze, unifanikishe, unibariki, uniinue, unijaze nguvu na uweza wako. Mwambie Mungu asikupite, asikuache. Anapotembelea watu, anapotembelea biashara za watu, kazi za watu, anapotembelea mashamba, mifugo ya watu wengine, na wewe akukumbuke, asikupite katika siku nzima. Peleka mahitaji yote ambayo unahitaji. Unahitaji mtoto, unahitaji nini katika maisha yako? Peleka mbele za Mungu. Peleka mbele za Mungu kila mahitaji ambayo wewe unayahitaji. Peleka mbele za Mungu wakati wa asubuhi. Haijalishi jana lishindikana,
lakini leo ni siku nyingine. Unahitaji kufanya jambo tena. Usikate tamaa. Omba. Mwambie Mungu, ninakuja tena mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matumaini yangu umeelewa na umepokea kitu na utakwenda kukifanyia kazi, na Mungu awe pamoja nawe. Roho Mtakatifu ashikilie kile ambacho umekipokea ndani yako kisiondoke. Mungu akusaidie, Mungu akulinde, akutunze. Mungu akutendee yaliyo mema. Mungu akukumbuke. Mungu akujaze nguvu na uweza. Ninakuombea wewe ambao unapitia katika hali ngumu, misukosuko, changamoto. Mungu akuvushe. Mungu akutetee, akupiganie. Mungu akutoe katika hiyo hali, na Mungu akupe furaha. Mungu akupiganie. Mungu akaibishe adui zako na kuwafezesha. Wale waliokucheka, Mungu akageuze kile kicheko chao kikawe ni kilio kwao, na wewe ikawe ni furaha. Mungu akageuze yaliyo mabaya yote, na Mungu akupe mwanzo ulio mpya, wenye baraka, wenye neema, wenye kila kitu chema na utoshelevu mwingi katika maisha yako, kwa ajili ya utukufu wake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Asante kwa ajili ya wakati wako. Asante kwa kufuatilia, na tukutane katika sehemu ijayo ambapo tutakuwa tukiangalia aina ya 3 ya maombi, ambayo itakuwa ni maombi ya kushughulika na vitu ambavyo vipo hapa duniani. Maombi ya kushughulika. Maombi ya kushughulika na kuvifuata vitu vilivyopo hapa duniani. Maombi haya ndiyo maombi ya vita. Maombi ya vita, unashughulika na vitu ambavyo viko duniani. Unashughulika na wachawi, unashughulika na mizimu, mapepo, majini, unashughulika na vitu ambavyo vipo hapa duniani. Maombi ya vita tutayaangalia katika sehemu ijayo. Tafadhali usikose. Nitaelekeza kwa kina maombi ya vita na wakati wake mzuri wa kufanya maombi ya vita, lakini pia nitakupa kanuni za vita, ili katika kila vita unayohitaji kuingia uweze kushinda. Nitakupa hayo maarifa kadri Roho wa Mungu atakavyoniongoza. Tafadhali usiache kufuatilia chaneli hii kila wakati, na Mungu akubariki sana. Asante kwa ajili ya wakati wako. Jina langu naitwa Atanas Klaus, na tukutane katika sehemu ijayo. Uwe na wakati mwema. Amen.